Naam, ni sehemu ya pili na ya mwisho wa siasa za kanda. Tunajadili swala hili la mapinduzi ya kijeshi. Na ndugu Abdullahi hapa studio, tuna George Musamali kwa njia ya simu. Na tunakwenda Wajia, tunaungana na bwana Mohamed kutoka maeneo haya Wajia. Hali namna gani, habari za Wajia? Nzuri sana, naitwa Mohamed Kutich, naungana kutoka Wajia. Asante. Naam, nilitaka kujua maoni yako kuhusiana na hii haya mambo ya mapinduzi ya jeshi, unaonaje? Maoni yangu ya mapinduzi ya mapinduzi mengine sawa kabisa kama ya sasa ya Mali. Hiyo nchi ilikuwa na shida mingi sana. What your name is? Naam. Wewe kwa maoni yako unaona ni kama ilikuwa sawa? Ilikuwa sawa, ilikuwa inahitajika kabisa. Sawa, watu wa huko Mali wamesumbuka sana. Na lakini unaona wakati mwingine nchi zingine zimekuwa zinafanya hivyo alafu zinakuwa katika hali mbaya sana. Uone pia Mali inaweza kuendelea kuwa hivyo? Mali imefika kabisa. Shida mingi sana. Hawa watu ambao wanapigana wako karibu na Njamena, karibu kabisa. Huyu rais alikuwa hafifu sana. Sasa nafikiri hiyo ilikuwa inahitajika kabisa. Naam. Na asante sana. Naambiwa kuna Kemboi kutoka maeneo ya Kitale. Kemboi, hali namna gani, habari za Kitale? Kemboi, unanipata kutoka Kitale? Tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. George Musamali, kabla tulejee hapa, nilitaka kujua manake kumekuwa na mapinduzi ya hapa na pale. Wakati mwingine mapinduzi na jeshi linachukua kabisa, na wakati mwingine wanajeshi wanachukua kama Misri walivyomtoa yule bwana alikuwa anaitwa Morsi, alafu sisi akachukua kwa jeshi, alafu baadaye ukawa na uchaguzi. Unafikiria demokrasia imekuwepo Misri tangu wakati huo? Mtazamo wangu ni kwamba demokrasia haijakuwa kwa Misri kuanzia wakati huo. Na ni kwamba mara nyingi ya kwamba wanajeshi ambapo wanapopendua serikali na kusema kwamba wanaleta serikali ya kiraia baada ya uchaguzi kufanywa, kwa mara nyingi unapata kwamba wale ambao wamechaguliwa huwa ni vibaraka vya wanajeshi. Na mfano kama huu tunaweza upata kwa taifa kama vile Misri, ambapo tumeshuhudia swala kama hilo. Tuje Nigeria, wakati tulikuwa kuna ile serikali ya rais bwana Ibrahim Babangida, ambaye baada ya mapinduzi ya kumtoa yule Shegu Shagari, ikawa ni kwamba wamesema wanaleta serikali ya kiraia, ilhali yule ambaye aliletwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Kwa hivyo kwa mara nyingi huwa si afueni kwa taifa, manake huwa ni vibaraka ambao wanawekwa katika utawala. Na mara nyingi unapata kwamba mambo ambayo yanatekelezwa huwa ni kwa mapenzi ya wale ambao waliweka katika mamlaka kama hayo. Na utapata kwamba tukiangazia taifa kama vile Uganda, baada ya yale mapinduzi ya kumtoa Idi Amin, tukaweka serikali ya bwana Lule, tukaja na serikali ya bwana ambaye alikuwa anaitwa Otutu, ambaye pia alikuwa ni mwanajeshi. Kisha baada ya hayo kukosekana makubaliano, tukaja tukaleta serikali ya bwana Yoweri Museveni, ambaye mpaka hivi sasa, ingawa tunaiangazia kwamba ni serikali ya kidemokrasia, bado ina ule mshururu wa kijeshi ndani yake. Twende katika taifa la Rwanda, ambapo tunampata bwana Rais Kagame, ambaye pia alikuwa mwanajeshi, na tukasema kwamba ni serikali ya kiraia. Lakini unapata kwamba mara nyingi kwamba usemi mkubwa katika utawala wa mataifa kama haya huwa bado ni chini ya wanajeshi, na ndivyo ilivyo katika taifa la Misri. Na msimamo wangu ni kwamba wakati wote ambapo tunakuwa na matatizo kama bado tumeshuhudia kule Mali la mapinduzi ya kijeshi, ingawa tunasema ya kwamba wanajeshi wanasema wanapendua serikali kwa minajili ya wananchi, kwamba kuna ufisadi,
kuna ukabila katika serikali hizo, kuna serikali za kihimla katika taifa hizo, ambapo wanasema, wanajeshi wanasema kwamba tutapendua serikali alafu baadaye tutaletea serikali ya kiraia. Ukweli ni kwamba serikali hizo huwa hazigeuki kuwa za kiraia, bali ni serikali za kijeshi tu, zimepewa sura ya kwamba ni serikali za kidemokrasia. Uchaguzi huwa unasimamiwa na kusukumwa na wanajeshi wale. Kwa hivyo cha msingi hapa, swali ambalo lafaa tujiulize kama Waafrika, kuanzia miaka ya ukoloni mpaka hivi sasa ambapo tulisema tunajitawala, je, serikali ambazo tumeziweka katika utawala katika mataifa haya zina nia ya kuboresha maisha ya wananchi? Na je, kuwepo kwa serikali hizi ndio msingi ambapo tunapata kwamba mara nyingi wanajeshi ambao wana silaha wanachukua nafasi hiyo kuweza kutoa sababu, vijisababu vya kuweza kupendua serikali hizi? Na wale viongozi ambao tumewaweka katika utawala, wao pia nao huwa wanatekeleza majukumu zao kulingana na katiba za mataifa yao? Ama wao pia huwa na utepetevu fulani ambao unawapa nafasi wanajeshi kuweza kutekeleza mapinduzi wakiwa na singizio ya kwamba utawala wa serikali za kiraia umefeli? Hizi ndio swali ambazo tunafaa tujiulize na tupate jibu, ndipo tukose kuwa na mambo ambayo tunashuhudia hivi sasa, ambapo katika bara la Afrika kuanzia miaka ya 60 tumekuwa na mapinduzi kadha wa kadha katika mataifa ambayo yanatekelezwa na vikosi vya usalama, ambavyo ukiangalia katiba za nchi hizo vyafaa kuhakikisha usalama katika mataifa yao. Naam, asante George Msamali. Kuna Kemboi kisha Mzee Abdullahi ajibu maswali haya. Kemboi kutoka Kitale, ulikuwa unasemaje? Kupata na vizuri. Anasema ulikuwa na mchango gani katika kipindi? Nilikuwa na mchango ya kwamba kulingana na maoni yangu mimi, sioni kama kuna makosa katika harakati za mapinduzi, kwa sababu wale viongozi tunaowachagua huwa tunawachagua wakiwa na miradi tofauti, wakiahidi watu wa kwamba watafanya maendeleo. Lakini hata Afrika tunapata kwamba viongozi wengi wanapopata madaraka wanalewa madaraka. Ndipo unapata kama wanajeshi ambao ndio wanashikilia nchi huwa wanachoka nao katika uongozi, wanaamua kushirikiana na wananchi na kuona kwamba ni heri tutafute njia mwafaka ama kutafuta kiongozi mwingine. Lakini sasa shida yenye imekuwa ni ile utekelezaji wa katiba na kutekeleza mahitaji ya mwananchi. Hiyo ndio chanzo ambacho tunafanya wananchi ama kufanya wanajeshi kupindua serikali. Naam, asante sana Abdullahi, atajibu hilo. Mwisho kuna Samson, alafu tuje kwa Samson kutoka Nairobi. Kama unanipata, swali lako ama hoja yako kwa haraka haraka. Halo, ni Samson Majidi. Nasema hivi, kupendelewa kwa serikali sio mbaya, isipokuwa kuna nchi zingine kidogo sauti imekwenda lakini ulikuwa sijui something kidoka ndakati. Ayasema basi, kupendua serikali sio mbaya, inafaa serikali inapendwa kulingana na vile hizi nakaa. Lakini kile mimi naona hizi za ngambo utumia saiti viongozi fulani kupendua, alafu hao wananufaika na huyo kiongozi huyo mmoja bado pia ananufaika na mapinduzi hayo. Okay, safi sana. Abdullahi, kumekuwa na hoja nyingi hapa, anza kutupakulia. Nadhani hao wazee watatu, wananchi hao watatu, Mzee Mohamed, Mzee Kimboi, Mzee Mohamed kutoka Jeri Kimboi kutoka huko Kericho, na huyu bwana huyu mwingine alikuwa hapa Embakasi au hapa Nairobi, wote wamesema kwamba jambo moja ni kwamba kuna dhulma, na kama kuna dhulma lazima pafanyike mapinduzi. Unaona? Ni kwamba watu kwa kuwa wanaona kwamba swali kubwa hapa lililopo ambalo nadhani halijalizungumzia ni kwamba ni kwa nini watu wanafanya mapinduzi? Ni kwa sababu wanasiasa wameshindwa kazi yao.
kuridhisha wananchi. Ndio maana unaona hivi kwamba mashangilio makubwa, watu wanashangilia mageuzi yanayofanyika katika nchi kwa bunduki. Si vizuri, ni kinyume cha katiba, lakini raia wa kawaida anaona sawa. Na kwa siku hizi bahati nzuri kidogo, zamani ilikuwa mapinduzi yakifanyika watu wengi wanauawa. Maelfu waliuawa Ethiopia katika ule muda ule. Ukisoma historia ya Nigeria, mapinduzi fulani fulani, watu waliopigwa risasi, unaona watu wameandika vitabu. Sasa tunajua yaliyotokea, tulienda tukamua fulani, tukamua fulani. Yale mauaji makubwa ambayo yalikuwa yanatokea hajatokea. Hiyo ni kitu kimoja ambacho ni kizuri kwa sasa. Lakini kwa jumla, yani kama nilivyoeleza, katika kila sheria inayowekwa lazima pawepo na ruhusa. Yani kila kitu lazima pawepo na exception ya ruhusa kidogo, kwamba ikiwa mambo yatazorota kabisa, basi watu watajilazimika kufanya hivyo. Kumbuka kwamba hao wanajeshi mara nyingi hufanya mapinduzi wakijua kwamba raia wataunga mkono. Ikiwa anajua kwamba raia hawataunga mkono, hawataweza kuthubutu kuingia katika kufanya mapinduzi. Nadhani swali moja pia ambalo ningependa kuchangia ni kwamba katika nchi nyingi za Kiafrika ambapo kuna ufisadi, wanajeshi pia wameingizwa katika ule ufisadi. Ni sehemu moja ya ule ufisadi. Wako katika ile system. Kwa hiyo ukiwa katika ile system utapindua nini? Hawezi kupindua kitu bora. Lakini nilitaka kujua hili swali. Manake ukiangalia kama Sudan, Omar al-Bashir aliingia mwaka 1989 iko sijakosea. Na baada ya aliongoza siku nyingi na alikuwa kapendwa na watu, lakini kulikuwa na mambo yalitokea, ukiukaji wa haki za binadamu, mauaji ya Darfur na kadhalika. Unasemaje? Manake alikuwa mkombozi, lakini baadaye akawa akaonekana mtu ambaye si wa kuaminika, hata akaondolewa tena. Unasemaje kwa hilo? Hiyo ni kweli kabisa, Paul. Wote ni wakombozi, hata wanasiasa wanaochaguliwa. Mara ya kwanza wanapochaguliwa, wanachaguliwa kwa shauku na mapenzi. Unaona? Vile vile hawa Waswahili wanavyosema, kipya ni kinyemi hata kidonda. Naam. Kwa hiyo mara ya kwanza ni wema, tunawapokea kwa njia nzuri sana. Tunaona kwamba huyu kiongozi wetu amekuja, ampigania uhuru, baadaye ndio jamaa anaanza kumea pembe na anaanza kuwa na tabia za ajabu, na mnajua historia ya Afrika ilivyo. Kwa hiyo hao wanajeshi kama huyu bwana huyu nani wa Sudan, problem ya al-Bashir, shida yake kubwa ilikuwa overstaying. Alikaa muda mrefu sana. Naam. Na kama sasa akaanza kuwanyanyasa watu, kwanza alianza kuungana na vyama Kiislamu, baadaye wakakosana, kama ulivyoeleza mambo ya Darfur pia yakatokea. Na shida kubwa ni kwamba alikaa kabisa pale, hataki kuondoka. Kulikuwa na rais mmoja wa nchi ya Kiafrika nasikia hivi kwamba yeye walisema hivi kwamba patafanyika uchaguzi, akasema uchaguzi wa nini? Si mkoloni amekwenda bwana, mimi ni Mwafrika, niende wapi? Mtaka kunibadilisha mimi niondoke, alafu niondoke niende wapi? Mimi ni mtu wa, mimi ni mbantu wa nchi hii, niende wapi? Kwa hiyo unajua kitu kimoja ambacho kinafanyika ni kwamba watu wale ambao wanaambiwa kulinda katiba hawataka kuilinda katiba. Wanataka kubakia katika madaraka kwa muda mrefu zaidi, na hiyo ndio huleta vurugu na huleta hatima mbaya kwao. Baadaye matokeo yanakuwa mabaya. Ndio maana unaona wanajeshi wanaingilia, nchi za kimataifa zinaingilia mara nyingine, si kila wakati Naam. Kama ni mtumishi mzuri, nchi za magharibi haziwezi kuingilia. Anasema kwamba he's a good guy, let's leave him, he'll handle the situation properly. Yeye yuko katika hali nzuri, watasema hivyo Ingereza, basi wacha baki hapo. Unaona, wacha endelee, huyu ni kijana mzuri, afanye kazi vizuri. Au ni rais mzuri, wa Faransa watasema hivyo. Kwa hiyo watasema huyu ni mtu ambaye analinda maslahi yake. Ukiona kwamba kuna shutuma nyingi, mara nyingi ni kwamba ametonesha maslahi ya nchi za magharibi au Marekani. Umeona? Naam. Bwana Msamali, hoja yako ya mwisho, manake tuko katika kumalizia. Kwa kweli Nabisu, ningependa kukosoa kuhusiana na utawala wa al-Bashir, kwamba umesema alikuwa anapendwa na wananchi.
Ukweli ni kwamba huu ulikuwa ni utawala wa kimabavu, ulikuwa ni utawala wa kihimla, na utawala ambao ulikuwa unatumia jeshi kuweza kugandamiza matakwa ya wananchi. Kwa hivyo hatuwezi sema yale yalikuwa ni mapenzi. Na moja kwa moja nikiunga mkono Bwana Abdulai ni kwamba mara nyingi utapata kwamba utawala wa viongozi wa ambao wameteuliwa na wananchi katika bara la Afrika ni utawala ambao umefeli. Ndipo unapata wananchi hawana budi kila mara wakati kuna kuwa na mapinduzi katika mataifa hayo, wananchi wanasherekea. Na swali ambalo unafaa tujiulize, je, mbona wananchi mara kwa baada ya kuchagua serikali hizo kwa njia ya kidemokrasia hufika mahali na kusema ya kwamba potelea mbali, heri tuwe na utawala wa kijeshi kuliko kuwa na utawala wa kiraia ambao unatudhulumu sisi? Wengi wa watawala ambao tumepata katika bara la Afrika ni watawala ambao ni wananyanyasa masilahi ya wananchi, wanatumia nguvu ambazo wanazo. Tukiangazia katika hasa katika taifa la Kenya, tulisema ya kwamba tuwe na huduma ya polisi ambayo ni huru, lakini hivi sasa utawala umebadilisha kwamba wakabadilisha sheria ikawa kwamba masilahi wale wanajeshi ambao wako katika serikali wao huwa waangazii masilahi ya wananchi, bali wao waangazie tu masilahi ya watawala. Uhalifu unatekelezwa, tunapata kwamba kuna vile ile corruption inaongezeka, unapata kwamba ukabila, masuala ya uteuzi katika serikali unaegemea sehemu fulani. Ndipo wanajeshi wanapata nafasi ya kuweza kutekeleza mapinduzi ambayo yanaungwa mkono na wananchi. Maanake wakati huo ambapo mapinduzi yanapotekelezwa, wananchi huwa wanaangazia tu swala lilipo hapo kwa hapo hivi sasa, lakini hawaangazii pale baadaye mambo yatakuwa vipi. Kwa hivyo mimi himizo langu ni kwamba watawala ni lazima wajue kwamba wako pale kutoa huduma kwa wananchi, bali si wao kuweza kujitajirisha wenyewe kutumia rasilimali za serikali na kutumia vyombo vya dola vya usalama kuweza kuwa pale na kuweza kusimamia kuwa na mamlaka ya kihimla. Na hili ndio tatizo ambalo tuko nalo katika bara la Afrika, hasa Afrika Mashariki, Sudan, tunaona masuala kama haya. Sudan Kusini hivi sasa matatizo ni yale yale, tukwende katika taifa la Somali, tuende katika taifa la Kongo, mambo ni yale yale. Asante Msamali. Kwa hivyo tunamalizia kwa sekunde 30 Mzee Abdulahi. Ni kama vile tu alivyosema George ni kwamba mara nyingi utaona hivi kwamba ni kwa sababu ya upungufu wa wanasiasa ndio mapinduzi haya ufanyika. Kama wanasiasa wenyewe wanasiasa nzuri, hiyo ni jambo moja. Na jambo la pili ni kuingiliwa na nchi za nje, hasa nchi za magharibi kwa maslahi yao. Ndio mapinduzi huletwa na sababu hizo mbili. Moja ni upungufu kutokana na wale viongozi ambao wamechaguliwa na raia, ambao baadaye wanakiuka masheria zote, wanaanza kuleta ubabe, wanaanza kuleta mabavu, wanaanza kutumia ubadhirifu na kutumia mali ya taifa kwa njia isiyofaa, yale ambayo tunaona. Au ni kama wao hawatekelezi maslahi ya nchi za ngambo zenye nguvu kama Marekani na vile vile kama Ufaransa, Ulaya kwa jumla, hasa Ufaransa, Uingereza, Ufaransa zaidi. Naam. Kama wakionekana kama hawatekelezi masharti hayo, utaona wataona cha mtemakuni, watanyolewa bila maji. Naam, asante sana. Tumekuwa tunajadili swala zima la mapinduzi ya jeshi Afrika, na tumekuwa na wachangiaji Bwana Mohamed Abdulahi ambaye ni mchambuzi wa siasa, tumekuwa na George Msamali ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya usalama, na wachangiaji wengine kupitia